Wakazi wa Utangewan County ya Mombasa walalamika baada ya shirika la umeme kuwakatia umeme na hatimaye kubeba vigingi. Lakini malalamisho yangu yale niko nayo, mbona tunakuja kusumbuliwa kila wakati na GSU? Tuko na watoto hapa, paka watoto wamekuwa tishio. Wakiona askari hivi watoto wanaanza kukimbia. Na tena tulikuja kukatiwa stima last week. Hiyo last week tulikatiwa stima bila hata idhini, na stima wakiweka wenyewe, waliweka wakijua kabisa wameweka pali pa kwa halali. Na sasa wanasema hapa kwa halali. Sasa tunataka kujua kwani sisi tuko Kenya ama tuko wapi? Walikuja majensi huu wiki mbili zenye zimepita, wakaja kata vigingi vya stima, wakakatakata wakakata ya moto kila kitu wakaenda. Sasa hili limekuwa tishio kwetu sisi wakazi wa hapa. Je, tuende wapi? Tulivokaa hapa tumekaa kwa muda pia, baada hii umeme wa last mile unaletwa pia ukafikia paka kwetu hapa, tukaweka hiyo umeme vizuri. Sasa tumekaa tu kwa raha vizuri paka kama miaka 4 hivi. Alafu juzi ndio inatokea watu wa Kenya Power na wakakuja na majesiu hapa pamoja na serikali kubwa, wale kama MSPD wote walikuweko wakisimamia ule umeme ukikatwa. Wakiongozwa na Charity Wauda, wakazi hao wamelaani kitendo hicho, huku wakiitaka serikali kuingilia kati na kutatua mzozo huo, kwani wameishi hapa kwa zaidi ya miaka 4 huku wakitumia umeme pasi matatizo yoyote. Wakazi hao kwa sasa wanaiomba idara husika kuwasaidia, kwani baada ya kukatiwa umeme bado wanaandamwa na vitisho kutoka kwa walinda usalama. Imekuwa yani tunaishi na hofu mpaka sasa hivi. Watoto wetu saa hii hata kukionekana gari lolote limekuja, watu wanakimbia tayari, wanaona pengine tuajamfunjiwa ama tuuawe. Kwa hivyo ningeomba serikali pia yajaribu kuangalia swala hili, kwa sababu sisi pia ni wana Kenya na hatuwezi tukaishi kijiji chote hichi bila hata ule umeme. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme mkoani Pwani Hicks Waswa amesema alifanya hivyo baada ya kuandikiwa barua na mwanasheria mkuu ili kukwepa kupelekwa mahakamani. Sasa tulikuwa under obligation kuimplement hiyo court order ya 2015, na hivyo ndivyo ilivyofanyika, na kwamba tulipewa facilitation na county commissioner na the security department, na tukiwa na attorney general tukaweza kurecover connections ambazo zilikuwa zinasemekana zimeongezwa hapo illegally from 2015. Shamba hili lenye ekari 74 limekuwa na mzozo kwa muda sasa. Frederick Kai, K24, Mombasa.